Tunaendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kutafuta grade kwenye function ya average. Kwamba badala ya kuwa na column ya average, mimi natumia hiyo column moja, nitafute average ndani yake ambayo itakuja kunipa grade. Yes, kwa hiyo niweze kufanya hivyo natumia formula ambayo ndani yake kutakuwa na if condition, lakini kutakuwa na average function. Kwa nasema ni sawa sawa na if average, sawa sawa na if average, sawa sawa na if average nafungua na kuja kwenye range yangu ambao ni hapa, nafunga, nasema kama ni greater kwenye range yangu hiyo, average yake kama ni greater than 75, koma inipe a, koma if average bracket kama kwenye range yangu hapa nafungia ni greater than 65, koma inipe b, koma if kama kwenye range yangu hapa, kama kwenye range yangu, koma if naweka average, lazima niweke neno average, nafungua kama kwenye range yangu hapa ni greater than 45, koma inipe c, koma if average, koma if average, nafungua kama kwenye range yangu hapa, nafunga ni greater than 30, koma inipe d, koma if average nafungua kwenye range yangu hii hapa, nafunga kama ni greater than 0, koma inipe f. Yes, kwa sasa hii hapa ndo range yangu hapa, ambayo formula yangu inamaanisha kama kwenye hii row ya huyu mwanafunzi, kama average ya hizi alama zote ni kubwa kuliko 75, inipe a. Lakini kama huko ndani average yake ni kubwa kuliko 65, iseme b. Kama huko ndani average yake ni kubwa kuliko 45, iseme c. Yes, na kuendelea. Kwa sababu hii hapa ni range yangu, nataka nikidraw kwa wanafunzi wengine siweze kuama, kwa hapo mimi nafungia kwa kutumia $sign. Nafungia kwa kutumia $sign kama unavyoona hapa, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Nafungia kwa kuweka $sign, nafungia kwa kuweka $sign, nafungia kwa kuweka $sign, nafungia kwa kuweka $sign. Nikishamaliza napiga enter. Hapo inaniruhusu niongeze bracket, nasema yes. Kwa hapo sasa mimi na drag kama kawaida, na drag kwa wanafunzi wengine wote. Kwa naweza nikajiridhisha kama hii formula yangu imeweki. Kwa mfano hapa hivi ana 45, hii hapa imeniambia ana c, kwa sababu hapa nishaiambia kwamba kama hii alama iliyoko hapo ni greater kuliko 45 au inaanzia 45, inipe c. Hapa hivi huyu hapa ana 45.2, huyu hapa. Kwa tayari hapa ni greater kuliko 45, ndio maana imenipa C. Na kuja kwa huyu hapa B,
ana 68, ni katikati ya 65 mpaka 75, ndio maana B. Tuje kwa huyu wa F, average yake ni 28.9, ni kati ya 0 mpaka 30, kwa amepata F. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ, endelea kufuatilia vipindi vyetu, tafadhali subscribe, like na comment. Karibu tena kwenye kipindi kinachofuata.